Leo usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Nakumbuka kwa mara ya kwanza ni yeye Jakiopa ndo aliniamini mimi kuwa director kwenye movie yake, akaniandika jina langu. Kuna watu nimepata Instagram tu hivi hivi. Hajulikani wani, lakini tu Instagram peke yake nikamuona kwa macho, siye kumuona. Na nikamtafuta kanda ni siwezi kuikisa sijawahi na stack stack. Nasikia raha nikiwa na we. Pala unanibembeleza. Nitakupenda leo kesho mpaka pumzi ya mwisho, maybe even more. Maisha ni safari ndefu na ina mambo mengi. Moyo una siri kubwa na umeficha vingi. Ongea na Sauda kila Jumamosi na Jumapili saa 3 kamili usiku ndani ya Mambo TV Swahili.